How are you? My name is Katerina Murege, CEO of Aleo Delicacies. Riuri niye mudenyo shuwa Sunday in the morning hours. Re. Tulikuwa na bati ingine na hapo bado yo area. Unaitwa Mayas. Nilikuwa nimeenda kudeliver keki ya musician fulani hapo. Then huyu Wanja Asali alikuwa ana perform. Vile alimaliza kuperform na akiwa bado pale ana perform tukasalimiana tu wewe ni nono wewe mugithi ni na mudumu utari stranger kuriwe umuhingire ritho kana mutheka ni uguo kana wonanie ni wa notice mudu ucio hau that what happened then akamaliza kuimba akatokea na hapo vile alitoka kuka kidogo because I was expecting maybe she would come and join us hapo kwa ako ka VIP ka huko sasa kwenye tulikuwa mbele. Wewe nikamcall nikamuliza kwa inuka kaniambia hapana sijaenda home nimeenda na hapa Chivas kulikuwa na birthday ya Joyce wa mama. Nikamwambia ah sawa sawa basi. Akaniambia juu huko nimeona ni kama hata hakuko lively nimeenda huko. Nikamwambia sawa basi wacha na mimi nimalizie hapa kama nitakupigia simu kama nitakuja na huko. Tukamalizana hivyo na akasema ni sawa kuikaranga kidu after 40 minutes ama 30 hivi nikamcall. Nikamwambia umetoka ama uko hapo? Aniambia eh mimi bado niko hapa Shivas. Bado kuna tunaburudika. Nikimuria tiriri. Nikamwambia wacha nitakuja juu nishamalizia hapa na huku hata kumeboeka. Akijira ni sawa kama. Dakika hiyo huko na taxi ile. Kimuhurira thimu. Kimuria tiriri. Umekaa wapi? Akijira niko hapa juu. Kupanda. Niko hapa juu panda sasa ako ka VIP area ka huko Shivas. So nikaenda tu nimepanda nikamsalimia nikaona ni kama ha respond vizuri sijui kwa nini. But sasa nikasema it's okay nikasitu hapo kwa kiti yenye ilikuwa kando na wao juu yenye wao walikuwa wamekalia ni kama ilikuwa imejaja. So nikakaa ile meza ilikuwa opposite na wao ilikuwa na watu tu kitu wanne ama watano na ni meza kubwa inaweza take hata I think watu kama 10 to 15. So nikakaa pale kando nikiwa peke yangu. Hata kwa hiyo CCTV footage inaonyesha I was sitting there alone. Nikakaa kidogo hapo au wanaume walikuwa hapo. Kwanza huyu jamaa mmoja sio nasikia anaitwa Nyoko. Akaniuliza, "Unafanya nini hapa? Umekuja kwa nini?" Nikamwambia, "Nimekuja ku have fun ama kumalizia having my fun here na sina issue." Akaniuliza, "Wewe tukujui unaitwa nani? Umetoka wapi? Sijui wewe ni nani? Unakuja hapa kama nani?" Gimera tiriri. Doka haha tondu ni ndaria na Wanja na ni ajira gina ni haha muri na ngimurutira thimu yakwa kumonia call logs kumira tiriri. Unaona hizi calls tumeongea na yeye hata 3 minutes ama 4 minutes azijaisha. Muthi kumonia thimu guri. Walikuwa I think ni wawili wanaume ama watatu waka snatch simu yangu makigunye gutha thimu hidio damo nagia calls iria twaranirie noyo nigetha hote gina guka gukinya hau to nio na digiathira ati intrude digiathira ati handu guikara thi uguo itari invited kana itaritie na mundu hihi arafu the funny part ni ati ni ona dio Joyce wa mameku toro adrona CCTV Joyce okire thuthani yake garage karite hau already. Yani I think she was there but alikuwa ametoka lakini sasa alikuwa anarudi. But wacha nikwambie Esther, mimi hata hakuna mahali nilikuwa ati najua Joyce ako hapo ama ati nimeenda juu ya Joyce, nothing like that. Riu rira madunyire thimu na makiaji kunjira jikurukeri arafu mabouncer mako ni majo yona nokio mahete njira ya access ya kwambata hau igru tondu ko ningi ni mundu utoikaine matingiarekete abate. Alafu hata nilikuwa nimeorder kuku, nilikuwa nimeambia huyo jamaa wapo kwa food anete half chicken ya kuchoma plain I wanted to eat. So vile sasa hao mabouncer wa huko na manager waliona hawa watu wameanza na riu ri kwanza ndio madunyire thimu andu acio ni magutha guthire hau ni mahurire of which ndio na diaria raisire wega ni drasho kilikuona CCTV footage hiyo andu acio ni mahurite wega muno corona ndaririkanite dinner paper spray hindi hiyo that she was the appropriate moment ningewa spray na mmoja akanitwist mkono sana then hao mabau sana manager wao akakuja na ukirona CCTV ni yo manager ucio ni aroneka akini tap tap haho huo on the left cheek alikuwa ananituliza nikamwambia no I cannot go anywhere without my phone ah watu wamenipia simu yangu wanipatie simu mimi niondoke hapa
So vile walikataa kabisa na simu tena nikiteremshwa hapo, mmoja akanishika mkono akanikiss tena. That's when I remember. Thank you sweetie, thank you mami. Nakuja kuona mami. Ebu nifungie hiyo mlango. Mama, nakucholea upendo. Thank you. Funga mlango nisisikie sauti. Riuri, riria nie dathire guikurukio hau thi ngiririkana ndiri na thimu yakwa na ngigeri kwira andu acio ni mutikanjuri kurukio itari thimu ri. Hapo sasa ndipo nilikumbuka niko na pepper spray. After the guy mwenye alikuwa amekaa hiyo side ya left aliniguza akanirushia mkono. Hapo ndo nilitoa pepper spray na sijui wanasema ati nilitoa sijui kwa mapaja, mwingine anasema nilitoa kwa matiti. Pepper spray yale mko kwa wa dress. Nilitoa kwa mfuko ya dress na ndagipuliza na niona ndapulizili arume acio ari mari hau. Ona hatiri handu Joyce wa mama ari hakuhi na niĩ. Joyce was not even inwe ni ona Joyce ona hatiri handu twaranĩirie nake ona kana kugeithania ona kana kwĩrana atĩa. Jumi hata nikifika hapo hata sikuwa nimejua amekaa hapo. Jua alafu palikuwa pa dark dark. Si ati ni mahali unaweza enda ati umeona ati kila mtu mwenye ako hapo. Na Jumi niliona Wanja na yeye ndiye nilikuwa nimecommunicate na yeye. I had no any other businesses. Riuri, kogwo magioka kuga ati ni acid ati anga ni poisonous spray, poisonous gas, tena ni pepper spray. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo nilikuwa nayo. Hakuna intention yote nilikuwa nayo ati ya kuguza Joyce ama ya kumhurt ama ya kuletea shida yote. Niona niko makama kete ni uria thuke irio ritwa. Ririkana go subscribe sheshani ne noito neguo mohoro matiga kuhitukage. Huku kwa mwaga to gukorwo twicemba gukurehera na kuanirira ndeto ici ona itahorete.